Ya, halo halo kwa mara nyingine mpenzi wa channel ya Ifu Kasonso. Kwa leo tena tunaenda kuitazama sehemu ya kwanza, tunaita uchambuzi wa kiufundi sehemu ya kwanza, technical analysis part 1. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaanza na fan token, sarafu mtandao aina ya fan token ambayo kwa sasa hivi inatuonesha iko na mazingira mazuri zaidi ya kuinunua. Hii tutainunua kwa kutumia spot trading. Wale wa spot trading basi inakuwa ni muda sahihi wa kuinunua kwa sasa hivi. Tumia tu spot trading kwa sasa hivi, tutatumia spot trading, sio futures trading au mambo mengine, hapana. Tutumie tu yani sehemu sahihi ambayo ni spot trading. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukinunua, manake hii sarafu mtandao inaweza kapampu mpaka ikafika mpaka tukaiona mpaka dola ngapi, dola moja, dola tano kwa fan token moja. Kwa ni vizuri zaidi tukaendelea kuifanyia kazi kwa sasa hivi unapokuwa unaiona hii video. Hii ukiangalia hata kwenye 1D bado inaonyesha iko bottom, kwenye 4H 1, manake ni sema kwenye 1H bado inaonyesha iko bottom 1H, alafu 4H kwa maana kwamba time frame ya saa 4, 1D manake time frame ya siku, alafu tunabofia more, karibia iko bottom, bado iko bottom, kwa inaonesha iko vizuri. Sasa sifa yake kubwa sana hii volatility yake ni nzuri sana, yani inatuambia vitu vizuri sana hii volatility. Tukiangalia inavyopampu alafu inashuka, sasa kidani cha kupampu zaidi alafu na kushuka zaidi, hiyo ni kitu kizuri kwenye mambo ya trading. Kwa hiyo unaweza kujipatia tu faida nzuri. Kwa mfano hapa mtu kiweka hata dola 1000, ikafika dola 5 bado dia. Yeah, kwa mfano hapa ikafika dola, hello, nilikuwa nazungumzia hii sarafu mtandao ya OG ambayo ni fan token. Kwa hiyo tuendelee kuiangalia. Wewe yote ambao unaona hii video, hakikisha take action kwa sasa hivi. Hii ni technical analysis part 1, uchambuzi wa kifundi sehemu ya kwanza. Simple tu, wala usitumie complication. Nunua tu hapo Binance ukiwa, hii ni kwa wale wenye account ya Binance. Kwa wale wenye account ya Binance basi unaweza ukajichukulia ili uanze kujizolea faida kwa muda mfupi unaokuja. Kwa maana kwamba siku mbili, siku tatu zinazokuja basi unaweza kaa huko kwenye position nzuri ya faida. Hii tunaita technical analysis part 1 au uchambuzi wa kifundi sehemu ya kwanza. Kwa hiyo ni muhimu tukaanza kwa sasa hivi. Inaonesha iko vizuri zaidi. Na kuonesha tu iko simple namna hii, kwa sababu ukiangalia mazingira yake basi utaona kuna utamu unaokuja. Nisitumie maneno mengi, ni kwamba kwa hiki nicho kuonesha, nitakuwa nakuonesha tu sarafu mtandao ya kuinunua ni ipi. Kwa utakapoamua ikifika hata kwenye bei ya ngapi, hata kwenye bei ya ngapi ya 5 unaweza kauza, ni kama ilivyofika hapa. Ikifika kwenye bei ya 5 unaweza kaamua kuuza, kama unavyoona hiyo ya nini hii hapa ambapo ni 5 point ngapi, point 2, lakini hapa ni 4 hours time frame, lakini kwenye nani inaweza kafika ile eneo ambapo ni ngapi, ni bado ni ile 5 point ngapi, point 2, au ikafika zaidi mpaka tukitumia labda kwa muda 1 week, tukitumia kwa muda wa 1 week inaweza kafika hata hapa ambapo ni 7.1 hiyo, au mpaka ikazidi zaidi mpaka 8, lakini au ikazidi zaidi mpaka labda 16, lakini huko haitaweza kufika kwa sasa hivi. Kwa hiyo tuangalie, unaangalia kwamba je, ikifika 4.5, ikifika 4.5 kama unaona inakufaa itoe, kifika 5 kamili itoe wewe mwenyewe, ila hakikisha utoe kwenye mundo wa nini, kwenye mundo wa faida, usitoe katika mazingira ambayo haina faida. Kwa hiyo hiki ndo nimejaribu kukuletea, hii ni part 1 na ni simple. Nimeona tu nikuoneshe urahisi tu wa kununua hiyo, kama ni signal hiyo, kama ipat tunaita kama signal fulani ambayo nakupa. Kwa hiyo fanya maamuzi, inunue, weka hela yoyote, hata 1000, dola 1000, 100, dola 10. Kumbuka faida utapata kulingana na mtaji wako, sawa. Ukiwa na 10000 ambapo ukiwa na dola 10 ambapo utegemea upate dola 2, maana yake ukiwa na 100 ni dola 20, ukiwa na 1000 dola 200, ukiwa na dola 10000 maana yake ni dola 2000 faida. Kwa hiyo ni wewe, fanya maamuzi kwa sasa hivi. Kumbuka hii ni part 1,
Lakini sambamba na hilo sio ushauri wa kibiashara, inatakiwa ufanye na wewe utafiti wako binafsi. Mimi nimekuletea hii coin ambayo nimekuonesha hapa, kwa cha msingi do your own research. Mimi nimekuletea information tu ya kwamba je ni sarafu aina gani ambayo kwa sasa inaweza kafaa kufanyaje kununua. Huwa kwenye sarafu mtandao hatutoi ushauri wa kibiashara, ila tunatoa tu information kwamba na wewe sasa ujaribu kufanyia utafiti kwa kitu ambacho nimeki publish au nimekiposti kwenye hii YouTube. Asante na usisahau kusubscribe channel ya F. Kasonso. Bye bye.